Next. Wewe. Nana meru, nana mekombe ingia hapa? Ni mimi nimeingia. Huku atupatita taki watu wa manyere. Nitolani huyu. So nimejileta. Toeni huyu. Toeni huyu. Waite wote. Mwana unaingia huku. Itakatifawe. Huku atuingi watu wa manyere. Wa manyere nina simu zangu uchukuangi. Kwani nikikosa kushika simu unanifuata kiofisi? Eh, si unataka kujifanya mjanja. Mbona unakuja in my occupation? Sasa leo nakupia pesa zangu. Ni nini unafanya? Zote, hata zote sichukui manusu. Umenizoea sana simu zangu chukua. Kwani kwa pesa ngapi? Kwani nilikuwa nakupea zote? Ilikuwa pesa ngapi unaniona? Nilikuwa nakusomea pesa. Hiyo nililipa rent. Acha nikupe namba ya landlord mtisha leo. Sasa hii 5% deni yangu sasa. Sasa kama sipo nabeba. Unaingiaje unaingiaje kwa simu? Hata simu uko na simu nzuri. Wewe kivipi ni pesa ngapi zinafanya unifuate in my office? 30,000. Sasa 30,000 kivipi? Umerizoea sana. Hakuna penye watoto wangu watakuwa nalala nje. Wanalala nje kivipi kwani wewe ufanye kazi? Na mtoto wako sasa kama si mnabeba hizi vitu hadi sasa unirudishie. Hadi siku yenyewe utanirudishia ndio nakurudishia vitu zako. Eh, toa kila kitu. Siachi hadi 10 bucks. Simesema watoto wanalala nje? Eh, watoto wanalala nje. Ndio hiyo. Wewe wapikie jogoo wakule. Uache kunisumbua mambo ya madeni hapa. Nimetaja unga lakini bado nakuzia pesa. Hatujamalizana au ni hatujamalizana? Wewe wapikie jogoo. Hatujamalizana. Kwa jogoo. Hatujamalizana. Nakujia. Hiyo deni tumekatana hivyo. Hiki sasa kiko aje? Ameoga hivyo kuja kunitisha mambo ya 30,000. Na ukaweza mkopa 1,100. Yaje.